Heath Malibu Kingagi. Yes. Once again, good morning. Good morning. Yeah. I must say, you're looking absolutely amazing. Thank you. Mine, I'm a Vatai. Sio yake, definitely. Ini anko yako. Hizi tai nono ziliajua mabasa wewe pia na wewe. Excuse me. Oh, yes. Kingagi, Kingagi. Classic 105 Kashi with Maisha Superstar. I'll have you know. Yes, please. These are the most fashionable ties to wear. Right now. Yes. Do you realize you are wearing 1970s tie? No. Yama bazaar, school bazaar. Kijana kama ujalipa school fees, usikuja karibu na hapa. Wala watu hayalipa school fees, munanuka, murudi mkuko. Kwezo shule za mashambani unafukuzwa na basa, even though the headmaster. Kingagi, Kingagi. Na ukuje na muzazi. Muzazi yako analawa, baba yako analawa, yana nikimuona. Na hayalipa school fees. No, kijana, go back. Your father has, akona deni yangu. Na kijana utakuya kuanguka kama yeye. You have no future. What's the occasion, the big occasion for you necessitated? This morning I'm going to be hosting a function for Safaricom and KCB. What are they doing precisely, if I may ask? They're launching a new service, which will be unveiled tomorrow. Okay, those two young CEOs, Bob absolutely. And Gara. And Joshua, yes. Yeah, these are things that... That is the company I'm going to be keeping this morning. All right. Wacha kunifanya nisahau, but because nilikuambia hapa. Nilikuambia mutakungutwa. Na kukungutwa mlikungutwa. Unajua fundi? Ngoja kwanza. Kayamba ya Arsenal. Arsenal kwa wale wanaamuka saa hii. Arsenal hii inafaa kuwa taarifa. Taarifa kamili inasema kwanza timu mahiri chipukizi ya Arsenal iliweza kuwalima, kuwatitimua, kuwang'oa Manchester United mabao mawili. Mawili kwa moja. Ni kuambia mutafungwa na Arsenal. Aki, jana tulichapo na mabibi zetu. What do you mean? What do you mean? Can you stop hating? Wajua Arsenal ni mabibi. No, maina, no. Wajua, afande, afande tulikuwa tumefika nyumbani, tulikuwa tumelewa. Tukapigwa na mabibi zetu. Wezi kwa unasema ulipigwa na bibi yako na mlikuwa na ye? Kwani wewe anakuvi ya kupiji kipenia? Dakika 90, 90 minutes za ukuwa na wakati ya kumpigia. Classic 105, Kashi.